Mambo vipi, mambo vipi mzee? Poa kama jana kama leo. Safi kabisa. Chris bro. Natoka juice. Ah, safi kabisa, safi kabisa. For drive. For drive. That's an interesting concept. For drive unavuta matiri manne au tusimbea. Yeah. What's the question? Kwanza ziko aina nyingi sana si ndio? Niona usiku tu base kwenye European cars tuanze. Mando tuliozoea toka muda kuziona na pia sana sana ndo hizo yani. Na kuanzia leo. Unaonaje sasa for drive za kampuni kama Mercedes, kama Audi, BMW, Volkswagen. Okay, cha kwanza kuna kitu moja ambacho watu wengi wana confuse, wanachanganya. Four wheel drive ni tofauti na kitu kinaitwa all wheel drive. Sawa? Okay. Yani 4x4. Yeah. Of course kwa sababu makampuni yanatumiaga yani ile abbreviation ya 4x4 ku market magari yao kama ni gari ambayo ina iko capable of roading. Like when it comes to functions and like inafanyaje kazi. Yeah. Four wheel drive na all wheel drives inafanya kazi tofauti kabisa. And the system being puff out. Yeah. System being tofauti kabisa. Na kwa sababu umeleta sasa tulijadili. Sawa sawa. Kwani mimi ni nani? Upo hapa. Si. Mchezo sasa nimekuona huruma. Tuanze na kampuni kama Mercedes hiyo. Before tujafika kwenye Mercedes, Mercedes wanatumia 4MATIC. 4MATIC, ya. Halo tuambia tofauti kati ya 4-wheel drive na all-wheel drive nini. Hiyo acha, hiyo ndo kwanza. Then tukiingia into the details. Sababu, you know, All-wheel drive ndo AWD, ile? AWD, ya. Hiyo ni all-wheel drive. All-wheel drive. Hasa 4-wheel drive ni gari ambayo, kwanza kuna aina mbili ya 4-wheel drive cars. Okay. Inaweza kuwa ni full-time 4-wheel drive. Mm-hmm. Au part-time four-wheel drive. Tunasema full-time four-wheel drive ni kwa maana hili gari muda wote linavuta tairi zote nne. Sawa? That means power ambayo inatoka kwenye engine inakuwa sent equally kwenye tairi za mbele na tairi za nyuma. Equally kama ni 50 mbele 50 nyuma muda wote. Sasa haya magari yapo lakini ni machache na magari yalikuwa yanatumia mengi ambayo yalikuwa ni full-time four-wheel drive yalikuwa ni magari ya zamani sana. Kwa sababu ina changamoto zake. Mbona hey. Ukitoa full time four wheel drive kuna kitu kinaitwa part time four wheel drive. Sasa part time four wheel drive ni magari ambayo mengi tumeweza kuyafahamu sisi. Tunasema part time four wheel drive ni kwa maana kwamba sio kila muda gari inakuwa iko engaged kwenye four wheel. Okay. Sawa, mara nyingi inakuwa inavuta tairi za nyuma ile inakuwa na kagia kadogo hivi. Kuna kagia kadogo unakuta kuna gia moja kubwa na kagia kingine kadogo. Kadogo. Eh. Kwa ajili ya kuengage nini kuweza kuvuta tairi zote nne. Kuweza kutoa power labda kutoa kwenye tairi za nyuma kuna tairi za mbele. Na tofauti ya hizi gari mbili ni kwamba full time four wheel drive na part time four wheel drive ni kwamba full time four wheel drive inakuwa kuna kitu moja ambacho kinaitwa center differential. Okay. Au mara nyingine inaitwa limiting slip differential. Inakuwepo katikati. Kwa ajili ya kuweza kuvari ile kwa ajili ya kuweza kuvari ile power ambayo inatoka kwenye gearbox kwenda either ni mbele au kwenye tairi za nyuma. Lazima uwe na limiting slip differential kwa sababu gani? Yeah. Unapovuta tairi zote nne, kwa maana hiyo unapeleka power kwenye tairi zote kwa wakati mmoja, the same power. Yeah. Asa that is good. Lakini ina changamoto yake. One of the changamoto ni ipi kwamba unapokuwa unakata kona, matairi yanakuwa yanazunguka na speed tofauti. Simenicho kitu. Mm. Unapokata kona let's say kwenda kushoto, matairi ambayo yapo upande wa kushoto huku yanakuwa yanazunguka speed ndogo kuliko matairi ambayo yako. Sawa. Yanatakiwa yafanye hivyo. Sawa, yani kwa sababu yani that's the principle ili ikate kona vizuri. Ehe, tairi za nje zinatakiwa zi travel distance kubwa. Sawa. That means kama zake travel distance kubwa, that means tairi za ndani ambazo ziko huku zina travel distance ndogo. Kama za travel distance ndogo, that means zinazunguka mzunguko mdogo zaidi kuliko tairi za nje. Hiyo ndio principle inavyotakiwa ifanye kazi. Lakini ukiwa unapeleka tairi unakiwa na power, unapeleka power kwenye tairi zote nne, gari itafanyaje hiki kitu? Itakuwa ni ngumu kukata kona.
sometimes zinazunguka zote kwa speed moja. Na ndio maana wakati introduce kile nini? Limiting slip differential. Aha. LSD zinaitwa sio. LSD. Limiting slip differential. Kwa hiyo neno lenyewe ukisoma linajieleza vizuri, limiting slip differential. Kwa ni diff hapo kazi yake yenyewe ni kuzuia mzunguko wa tile fulani ili kucompensate mzunguko kwenye tile zingine. Sawa? Kwa ndo kazi nzima ile pale center differential kazi yake kubwa ndio iko hiyo. Sawa? Hiyo ni kwenye full time four wheel drive. Aha, okay. Ukija kwenye part time four wheel drive pale ambapo tulikuwa tuna center differential ambapo ndio limiting slip differential kwenye full time. Hapa sasa hivi kwenye part time tunakuwa na kitu kinaitwa transfer case. Transfer case ya. Yeah. Ambapo transfer case kazi yake yenyewe sasa ni kuweza kumwalau gari kuweza kupeleka nguvu either tairi za mbele au tairi za nyuma au tairi zote. Mm. Sasa na ndio maana nikwambia kwamba part time for wheel drive ni kwamba inakuwa inavuta tairi za nyuma. Lakini unapohitaji uvute tairi zote nne una engage gears ambapo gear ambayo una engage ni kwamba basically ile gear ndogo ambayo inakuepo kwenye gari pale pembeni kidogo ni kigia cha kwenye transfer case. Hiyo transfer case ambayo okay, nakwambia ambapo kwenye ile gear mara nyingi wanakuwa wameandika either 4 high Follow au too low. Ikiwa kwenye too low ndo gari kama inakuwa inavuta nyuma. Ila kana vuta nyuma au inavuta mbele. Lakini inakuwa inaendesha tairi mbili. Sawa. Ukiweka kwenye 4 high, sawa, ni kwamba sasa hivi umeallow transfer case kupeleka nguvu kwenye tairi zote za nyuma na mbele. Sawa, ambayo ni nzuri kwenye off-roading na kama upo kwenye sema ambazo ni tricky kidogo. Na ukaweka 4 low ni kwamba sasa unataka yani gari ipeleke power kwenye tairi zote nne. Lakini iwe na more torque, inakuwa na nguvu zaidi kwa gari inakuwa ni nzito. Sawa, kunakuwa na uwezo wa kupull zaidi na kwa ndo maana washauri kama una mzigo mkubwa unaweza kutumia follow fine kuvuta kama una tow kitu kikubwa unaweza kanatembea na follow labda kwa ajili ya kuweza kusaidia kupull mzigo au kama umenasa mali unaweka kwenye follow unatoka zako vizuri. Hiyo sasa ni tofauti kati ya full time four wheel drive na part time four wheel drive. Kwenye full time tunaongelea kuna presence ya kitu limiting slip differential. Kwenye part time kuna kitu kinaitwa transfer case. Hapo tumekaa sawa. Safi kabisa. Sasa unaona just imagine hapo tumeongelea for 4x4 peke yake for wheel drive. Hatujaingia hata kwenye all wheel drive. Cheza kwanza. Pata neno blaza, pata neno. Mimi ni nani? Bado mdogo. Sasa tuni kwenye all wheel drive. Okay, sasa ukija kwenye all wheel drive. Sasa mimi nataka mfanye kitu kimoja. Watu mtakiwa msahau kuhusu four wheel drive. Sawa. Tukianza kuongelea all wheel drive AWD, sahau ni kabisa ile concept ya all wheel drive, ya four wheel drive tuweke pembeni. Sababu kitu ambacho all wheel drive inakuja ku bring ni tofauti kabisa. All wheel drive ni kwamba gari inakuwa inaendesha tairi zote nne. Sawa, inapeleka power kwenye tairi zote nne. Sawa. Ni power kiasi gani napeleka kwenye hizo tairi nne? Not up to you. Sawa. Okay. It's not up to you. Gari yenyewe itakuwa inaangalia. Sasa hivi sababu kuna inategemeana na manufacturer mwenye setup yake alivyoiweka. Sawa. Mfano ukienda ukaangalia all drive labda ya gari kama Subaru. Yeah. Ambapo ni symmetrical all drive. Ni kwamba yenyewe inakuwa inapeleka 40% ya power kwenye tairi za mbele, 60% ya power kwenye tairi za nyuma. Ukienda kwenye gari kama Mitsubishi Evolution ndio inapeleka 20% ya power kwenye tairi za mbele, 80% ya power kwenye tairi za nyuma. Lakini ukiadjust ile differential center differential yake inaweza kapeleka mpaka 50-50. Kwa unakuja kugundua kwamba all wheel drive inakutolea ile option ya kuweza kuchagua kama ilivyokuwa unachagua kwenye four wheel drive kwamba kwenye part time four wheel drive kwamba unaweza kuchagua sasa nitaka niendeshe tairi mbili. Nivute nyuma. Ukavuta nyuma. Sasa hivi nataka nikute tairi zote nne ukavuta tairi zote nne. Kwenye all wheel drive huna hiyo power. Gari yenyewe itakuwa ina sense kutokana na condition ambayo ipo then inafanya. Sasa kutokana na complexity ya all wheel drive ilivyokaa, kila manufacturer ana preference zake mwenyewe. Kama nilivyokuambia kwamba Subaru anaweza akaprefer kupeleka 40% ya power kwenye tairi za mbele, 60 nyuma. VW ana style yake ya for motion ambayo inaweza inachagua labda inapeleka power kwenye tairi fulani ambayo iko na more traction. Kwa kila manufacturer anakuwa na setup zake tofauti. Mfano, kwa ndo melamba.
Ndio kucheza. Cheza.